tracks, não acheque. Wakisha kutusi maradaki, how fake. Ugafi, napigwa na kasashi. Kepuka kwa sagafu, napiga ngwa mateke. Kuku wa celebrity, garama. Wakisha kutuwa ni lawama. Bahati piansa, alikuwa mtoto wa mama. Saipita megeuziwa, ni mtoto wa Diana. Hakuna huruma, siri kulenga tu. Gusifido mkili, bina kujenga tu. Babado kuna fansu na kupenda tu. Azaibu sijali, even though vile kuhenda bu. Si neutral, simple boy ka kila siku. But kipchoge ya kifangua the same, una msifu. Inauma kupambana na easy issue. But brother usijali, wezo ya. Thank you.